Hii ni idhaa ya Kiswahili ya All India Radio. Mpendwa msikilizaji, mimi ni wenu Laurent Omadi. Ikiwa ni saa 12 kasorobo jioni saa za hapa India na saa 9 na robo jioni saa za Afrika Mashariki. Tunatupata moja kwa moja kutoka jiji la New Delhi India kupitia masafa mafupi 15,240. Siku hii ya leo nimekuandalia vipindi ambavyo tunaamini utavipenda. Tutaanza kwa kusikiliza muziki kwa dakika chache kabla tupate taarifa habari ya siku hii ya leo. Baada nitakuandalia mazungumzo baada ya habari ambayo itafuatwa na muziki za kitamaduni kutoka kwa India. Vipindi vingine vitafuatia baada hapo mpaka tutakapokamilisha programu yetu ya leo. Na kuomba ukae nami hadi hapo tamati. Karibu.